Hapo sasa mwanamzee sasa alikuwa na hata nikisema na huyu asema huyu ndio alikuwa msema. Mzee sikia yetu, hata kama ni kula yeye anaambia. Kama ni kwenda hospitali, it gets to that problem all age. So nimesimama hapa kwa niaba yetu wote, nilikuwa nimeongea na Lina pale tulipatana asubuhi. Nikasema nika acknowledge that kwa sababu ya uzito hii maneno ni ngumu saa zingine kusema. So on behalf of the family, na nimeongea kwa niaba ya family yote, tumesema asante Lina. Tutasindikiza mzee, alafu maneno ya kutusupport tuendelee hivyo tukipendana. Kwa kumalizia, I want to recognize my colleagues a hustler, having started off as a professional governor. Isn't that wonderful? So we thank God for Mzee's life. Now I want to ask for another Mzee called, the other one was Simeon Rogut. Now this one is Simeon Rogut. And Karibu. He will introduce the family, recognize the family also. This is all widespread. We go to Kakuru, we go to Asmara, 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 I'm going to recognize the presence of Legenek Yogic, Korik Yogic, and get the Grab Tango. I'm going to recognize Oyo Mumotit, Kaget Oyo Mumotit, Kamuya Yu. Pitanga Manoro, Pitanga Abuni. Pitanga Grab Legenek Yogic. Odio Kerembe, Odio Kerembe, Odio Kerembe, the Poly. Magnite, Amaja Payen, as well as two names after the lad, not about the larger family, the meeting near Yerain. The community after Varen, after which again Gresoy. But come on, that only by Kabulu, you're not the Bokeva, with the Poly. Who includes His Excellency, the Governor of Kericho County, Professor Paul Kipruno Chepkwony, Your Excellencies, the Governor's Present, Governor Onyeri, His Excellency, Your Excellency, Hilary Parchok, Your Excellency, the Deputy Governors, from Kericho, Lily Mok, Excellency Governor, Kwa sababu sita jitika wa muda, nakuwa nimeficha ukweli yake. Nimesikia kwa ndugu mkubwa Simon
kusema kwamba alitumia bonus yake kusomesha gavana wetu katika upande wa masters courses. Kwa hivyo hata mimi baba hapa hata kama amelala tunamtambua. So professor, nasema pole. Nasema pole kwa sababu baba kupoteza baba ni mtu ni kitu ngumu sana. And you have been going through a lot. And I know, as former leaders of this county, we want to stand by you. Dhihirisha kwamba mzee ambaye amelala ameguza Kenya through you, professor, and also Simon and the other siblings who have served in different portfolios in our country. Kwa hivyo ni poleni sana kwa familia yote, kwa kukwe, Kericho County mzima, na tunajua ya kwamba mzee atapumzika vizuri, na ile legacy ambayo ametuachia haitawahi kusahaulika. Ilikuwa bwana Kimi lazima niseme kwa sababu he said here, I know professor has it, about how we lost our lands. Story Timberland anakuanga naye si ati ni story yake 100%, alitoa kwa mzee na anaisema vizuri. So at least mzee ameota hiyo historia, and the struggle continues until we liberate our people. Asanteni sana na Mungu awabariki. Yes. Asante. Okay, kwa sababu umevuja, so umevuja yote. So bwana mtae moja tu. Na nikilaumiwa itakuwa ni mameneza mwata liyanzisha hili mambo yote. Very, very fast. Okay, your excellencies. Kama singeongea na two of my colleagues who are governors, Governor Mutai, and then said from Nyeri, is my colleague, who was a secretary of Abraham. Governor Pictish is my age mate. We have been in the union together. Governor Jeff Cohen comes from my village. As I went to Shopee Kudomo, mtoto wakiwa mboi gavana agiweki kwa mungu mungu agiweki kwa rujon liki nilame ya so abuati wale kwa hiyo ikasi nagarana mara jimu wagi uji eni lakini kia ikasi so vase ni teito ya uteni kumbwe kapsa kika kukwe kite mungu mwode kia mga agenche kukakana Kumbwe, tuko veru mitoma, wako veru kwa huku. Kapa na warago, my brother-in-law. So, I'm everything here. Thank you so much. God bless you. Karibuni, kapana. Asante, ngekosea sana, your excellencies, yosi ya kodi. Sasa, kwa sababu ya kukuja protocol, I have no choice but to just give you a minute, Dr. Let me thank God for this opportunity that we have gotten, and Your Excellency, Professor Chapwen, your brothers and family, together with the entire county government of Kericho, kindly accept my deepest sympathy and condolence for the loss of your father. Indeed, as others have mentioned, we have lost a great hero. We have lost a man that gave birth to our first governor for Kericho County. And this we don't take for granted. We want to thank God for the opportunity he gave to Mzee to live in this world for these years that we have had. But above all, we appreciate him for not only giving birth to you, but for also educating you and your siblings so that ultimately he gave us the pride of Kericho County. As me, Dr. Mutai, and my family and the residents of Kericho, we appreciate what you have done individually and your team for the people of Kericho. And I want to assure you that even as you continue to grieve and mourn your dad, we are behind you in prayers, we will support you, and we will continue praying to, for you and the entire community. And big to go for me, how much are you doing with the Mutamisin? But to go and maybe Nantul, again, Kericho Yuan. Mama Chamangaleke Changunguni,
May he dance with the angels. Aga the star aga sa. Kele emotoro linche mong engola professor. Kostop chari check. Awe PJH in Faibiwa. Kosirawa theater. And to you, professor. My prayer is one. That even as you go towards the end of your term, I look forward that one day you'll be the prime minister of this country. I look forward that one day you'll also be the president of this country. Because you are the voice. Thank you, Daktari. Governor, I recognize that I know this one will not come forward. I recognize the presence of C.G. Jacqueline. I know she will not come forward. Let me call upon Her Excellency the Deputy Governor Kericho County. Meeting work to take over from there. Your Excellency. Your Excellency, the Governor Kericho County, Professor Paul Tugono Jekwan, the entire family of Mr. Christopher Kibut and Kibledene clan, Excellencies present, Deputy Governor's present, distinguished mourners, members of County Assembly, our CCs present, ladies and gentlemen, you will have for the your family and family of Mr. Christopher Kibut to mourn the sudden demise of your loving father and friend, Mr. Christopher Rugu. I'm sure that we may never at this difficult time be able to attend because of the protocols. We'll bring your timely comfort, though it may appear that nothing can comfort you in this time of mourning and grief. Indeed, we are aware wherever you are. Thank you so much for the good work that you did together. Thank you. God bless you. Thank you. I want to ask the deputy governors who represent the governor from Nakuru and CC from Kisumu, kindly just come here and say our the two of you can come so that you can see. Kericho Governor and a friend of the people of Kisumu, national leaders who are here, governors who have attended this function, fellow mourners, Amjam. I've brought sincere condolences from the Governor of Kisumu, His Excellency Professor Peter Anyang' Nyong'o, and 1.5 million people of Kisumu County. I want to say that the Governor of Kisumu County, Professor Peter Anyang' Nyong'o, when he learned of the death of Uze, he was Christopher Tuhut. He knew him as a steadfast farmer, a peacemaker. So many times,
We have had tensions between Kisumu and Kericho counties across the border because of two issues. One has been the tension of revenue collection, specifically in Isondo. Two, cross-border boundary stocktake. Okay. But because of the wise leadership, through their wisdom, they brought peace between those counties. In a way,
Tabel Zouya, la nuit. So, professor, Moutia, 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 il s'en va aller, il va aller. Il va aller, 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 il va Kuat aku kau isi tu, atri umumnya, kau ngah, kelas tawa su boleh jari tu, aibik, kau ngah orang mama, entuh kan mau mulai na, so jadi orang mau mulai na entuh, lelaki tu mama guna, lelaki kau ngah, kau ngah lelaki dia jaga ni, lagi terukai, lagi lemah. Di bawah anda nyawa cici, agi ini bagi ni, agi macam mana ni menyeru. Hari jaga ni ada bawa kuah ni, agak manis, ayah ini bagi punai. Hari jaga bawa murid ni kau isek, aku anisek, ada macam kuah kuah ni, kuah kaki susu, kuah kumi, anda kasi, ada anda susu. Amra agi nyuruh rai ni. Ada tetap lekar arah, angkat tinggi guna. Kau yang alat cuba yang dia, mau aji tak kau pun juga beribu. Kau berjamu, supaya kasut tu, tu yang angkat jam ni. Angkat jam ni bis, angkat jam ni uli bawa nanti, angkat jam ni tu beri kapal, uli bawa jangan, uli bawa struktur. Angkat jam ni ni kena nasai. Kau tengah lekar tu ni tu tu angkat jam ni, angkat ni tu gay. Aku kata, mau bawa tu beri muaiman, dia mau juga mah. Anda ni, dia mahu jadi apa? Orang tuan, dia mahu jadi apa? Mau ni orang yang kita ini tu di sini tu. Kita orang ini tadi kita uli baca rumah, dah uli kita uli bapa ngaji, sambil kita tu, angkat nama kita, buatin apa kita ni? Apa yang dia? Angkat apa yang boleh begini? Demi orang, mahu orang ini seperti orang tu. Demi orang. Orang lelaki cuma tahu, cuma dia nak cakap kami TV, cuma dia nak cakap tak ni. Kita orang ini, oh iya, ini kan nombor tahu. Amena di luar itu lagi tu. Apa tu yang bagaimana? Kamu tu yang kenal, kenal itu tu. Profesor, may God give you strength, give you peace of mind during this sad moment. Mungkin, munggu awal nasi. Anak pasari, apa kita buku lagi? Gawan ada bomet. Kamar bacok, gelangnya bacok mesti yang mudik. Kau ni tinggi tinggi, mari buat cuci. Kamu cuci ini ni mana? Ini buat cuci apa? Tengok lah, tayar tu dia kelakar buat kasut tak? Kamu? Thank you so much, family. Ayo teh cepat-cepat. Yang bos wana. Wana wetu wa Kericho, Professor Chikwan, Igabore Tugun, Excellencies, the Governors, Excellency Wanjeri Kaiga, Excellency Kitis Kumbaringo, Deputy Governors, First Governor of Bomet, Isaac Ruto, Mwishini Wangong from Transmara, waheshimiwa MCS na waongozaji wote, tusalimiane. Bwana asifiwe. Wote nichukue nafasi hii kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha kila mmoja wetu awe mahali hapa siku ya leo kwa sherehe ya mwisho ya baba wetu Mzee Chatilat. Ningependa kuchukua nafasi hii kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu na watu wa Bomet kusema pole. Professor and your family na watu wa Bomet, mimi wa Kericho tunasema pole. Pole sana kwa kupoteza baba mzazi. Mwaye de mutami sihine and mwayanda nugogo mwini. Kimate kisotin family asiko mitu kwa igaito kwa nende. Amin, itu aja.
And going, what you need to put in a fancy here, on my table, going out of Kai. And a special mention, maybe Mama Lina, Elite Victory, or young women in the moon. Come, Gigas, eh? Coming, I like to get more, your schools. Elena and Da, Emion Da, in Boy Boy here. We meet one to put in the vision net. I think Mama Lena has left in Bonat and we in for your Shannon. So Mama Lena to not be sure. Amun Pia in there. Amun, we need for your underneath. Okay, I just put on two with Danga with TBT. When you move them back, they will. We are now of my chair, I mean, the representative of the chairman and one back under the governors. So Mama Wood and their and come to my family. I look at the two, they do not get. So we get a woman for your money, they will see the edge of two. Only the care, the cheat to the day, the time I go to the day, the time I cheat to the now that cheat to the family. Because our picture of be appropriate, be a cabeza, so we look at the whole way, put on it on the family. And with professor, na pia umeendelea kuwa mwalimu wangu hata kisiasa. So kuna mgeu kitoreti ya tukulegele kibuchi kila kukua ni chorotu kila kukito kumwa kwa hile mpia hake mwete kile sobi kukareta wa kukoba mbe nisi Bas Gandabu ini lebar aku tu di malam ini hari Rabu ni tu, itu ni tu di bawah bumbu, bawah menyeru. Jadi betawan semua kita boleh tawan ini, jadi semua angkong, bumbu yang pun, oh awis tadi dia ino, bumbu mana ni tu lebar. Endo kuni, endo leka watu mimi, na yule mimi, kitu kingi kitu ni kwa nini? Mheshimiwa Gavana, chekwani na kwambia mzee ambaye kumansibikiza leo mwaka na mwaka mwaka wako hapa na kwa mwaka na wakone wanainti watukuku yaani yezu na sisi sisi nara nitukue kuzha hii nabu pia likole karabamu karabiani kwa mafamilia yangu na watu ya uvodi kini na watu ya nao kwa kusima yitukara wa mwale nara niseme I'm going to deploy you in a great time, both in social life and politics. I'm a boy also to be a woman, I think. I'm a poor time. I think you step on my position there. So, to meet her, I've got some other people to avoid the family. I'm not going to be a governor to my river. Familia Yonte, Ramze, Chachina, Tito Nagini, the good of Sam of Home. Na pia tumekuja kusherehekea mzee. Na hapo amefika ile amri ile umri yupo mbele. Na nao sana shukrani sana kwa mzee. Kwa sababu dunia hii zingine watu wanaweza ishi maisha kidogo sana. Wengine wanaishi hata siku moja wanakufa. Wengine wanaishi kama mwaka tano, mwaka 20. Lakini mzee tunaona Mwenyezi Mungu amemrehemu. Baka, ametuzalia watu ambao wakubuza kusaidiana na hao. Especially kwa kutubishkoni. Kwa hivyo andana nisharekea mzee, nisena ya kwamba. Shukran pia.
kwa sababu ya maisha yake mzuri. Pia nimesikia watu wamshukuru watoto mpaka jana. Na pia niseme shukrani sana. Unajua wazazi wetu lazima tuwatunze wakiwa hai. Sababu hii hivi. Kuna raha wali wangu mama au kitu kama wewe tu ni kwa kitu kwa nini? Kwa hiyo mwanje kwa kujua. Tuone wale wale. Mama huko huko ni. Kwa mama ya nisa ni bebe ni wale wale kwa yeye. Au tu ndio mama wali. Mwali. Ya yamu ni. Kwa mama na mama wali, tuje na hapo gini. Kwa hapo mimi na mimi ni jukumu letu. Kwa hapo jukumu wapi ni jukumu wapi ni ndio hii. Kwa hiyo mimi hivi kama rangi kama ni sivi ongeza hiyo ni kwa ni kama ni kama ni kwa hiyo kwa hiyo ni kwa hiyo ni kwa hiyo kwa hiyo ni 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 Diazali kita mizal tu apa? Mula jemali, umi malu mulu, jemali malu mana ya? Ada apa ni? Aini kita tu mana ni? Semua orang mana tu? Semua orang ini kau ni, mana kya? Kau nak apa? Kau main? Kau tu boleh jadi mana tu? Dia macam tu jauh, dia tak punya tu. Dia pun tu. Kau tak punya tu, kau tu boleh tu apa tu? Dia tak ada je, itu apa tu? Itu apa tu?
na wakatoa sababu 21 ama 22 ile nafanya hiyo ndio nilikuwa hiyo. Kwa hiyo sisi wengine tunasawa na tunapiga patana na wanaanza kujisha majaji. Wanaanza kumwambia majaji sijui wa Mungu kama hiyo wa Mungu. Kidogo mpaka msema wewe ni bwana. The law must take its course. Na sisi kama raia, na sisi kama serikali, lazima tuheshimu uamuzi wa katibu. Kwa hiyo nikataka kuomba rafiki zetu ambao wamekuwa vitofauti na kwa maana hiyo ni basi tete kutoka leseni ya pili na Mungu atangojea nyinyi huko. Mkimaliza huko nendeni Supreme Court na Mungu pia ako huko. Na wala mjipenya sisi na raia tutangojea nyinyi kwa debe. Na ikifika kwa debe tutashaga kutoka kukush yote zaza mtaf hanyu juu kuto kutaya. Kwa hivyo asili ya prosidu tunataka hivyo yetu mkua na amani wenye hivyo kari vene raja wa kutubia hivyo kutubia hivyo kutubia kiamua wadaya ama raizi mwenye wa kirona kwa mba hivyo kitu haina kaita mungu mwenye wa kini. Wakati hiyo mimi nitakwenda nyumbani nirudi kwa raia, niombe tena nirudi mara ya tatu. Hiyo ni mimi na mungu yangu na raia. So watu wasibadilishe sheria ama wasinena mengi pia vilivyo waora huko na mimi nitakwenda wakae mara wani Yesu mbe na kitoke tunda yenu ligi kage swaks out korong is swaks out is swaks out okay bwango tukul. Tage ganye kityo tutenje tago mi barago di no limbago rap kiptis. Kiptis ya baga ile nje bichungro be mori. Maja waro mori gab kwanda. Yo gibri je kwanda ko gebri ngeli. Age ri ot ka hardan ge mai warat ke bage. Ogra ila. Ke gerage. Hardan ge gi onu bi ke gerage. Ko dai ga musho gi ngonyo na lokopta in status gonyo na ga. Ko ge je ke giritos. Kumakimache weri kunyoku uwa mai kutumtume chako ngalalwe ngaleke makikasi. Lengiro be mori. Kupesio kumakipu ata yonka tare toko mukta. Nibuch kumori kure kukupuwa nuko ngete rakure nguwa kupuwa nandi. Wara kitare nandi. Kumanyoka akine uliki ngete kutuwete. Kikipche yonka sinyere ukirichon. Tuluwa bloku. Manobure ntuke nobaro weche nosindane. Kikipche yonka tukul tuluwa mngeti geni. Agar cerita, ogi boleh sih, kalau kita cerita, kalau tu kan nek, atau juga ruling, kaji, apa ogi rio, nanti, apa yang, kau aje kau nek, kita segis, kau makan kita menu tagi buat itu tak kuingin, kau ikut kau yang ni lagi, so, ije jangan kau fair pas, jangan kita kau jual, kira harap mui, aku guna, kau rika nyonya lagi nek ni, cheat cheat, kau yang kita re, kau nyonya kare, atau nyonya kau pus pus yang kare, aku ribet, kiri ribet ni me. Kau ngoi missing 2022 ngai bangang ngai gumye arit ngai baru UDA. Ah nalo kau orang jisang ngai biar beri. Bagi lelen kilenji boleh. Cintu kulungun kau ngan nalo kau cepat. Cunju cintu kul. Ah cunju agan eh. Ita mobil itu mili lagi ne. Amira ane rane ne liti itu arit. Ia ke bebas juga ngalor. Ia ke na apule mati teh am dimi. Aku roh takan ne nila guru bapak ngol lianan gile nyongko yuk. Kita ke tor tenul baran netu kul. Kau nak aku mata betah ni aku baru lagi turut aku belakom. Kau ni orang kalah lassis itu jendos kau yang cik itu kau pesan. Apa le? Eje iko alina gini wengkong. Agit woi wan blog apa nak kanyu no agumnya itu. Koi nama jasa guru blog apa? Kau tu mah?
Kukoyong ngalek ngaliota pole Deputy President Dr. Samuel Arap Ruto. Kokoyok Senator Kiptoyot Komaskasit. Kokoyok Cabinet Secretary Charles Keter. Mheshimiwa Kipsengeret. MPs tugul chebo Kericho. Komi MCAs chekabwa kakochelewoso amune saisiek osome ole pole. Maybe you can wave. Iya kityo in amun inegen inye imwa kityo makituiti. Alen en kainutikyuk kekurena Majani Rono, abunu olimbo Tendeno Soget. Koger ale mie konyakigaigai governor nenyon akeririe tugul. Kolo kirube ka Kiptis en kebeberimbo Baringo, konoto sikere kachelewan. Otherwise alen mpole, pole sana bwana governor. Kimi tugul pamoja, asante. Ai kumyat kikuren kumyat tor komelin bichura. Asante sana Mheshimiwa Governor, family yote ya Rugut. Ningependa pia nilete rambirambi zangu kutoka kule Belgut ambapo nasimamia kule inaitwa Seretut electoral yet ward. Pole Governor, pole Simon and all your brothers and sisters. Poleni sana. Yale ningeweza kuguzia tu, tumeweza kuchelewa, tulikuwa kanisa, lakini pia ni Belgut. Tumetaka pia kwenye na mnani zangu kutoka kule Belgut ambapo nasimamia kule yeta Belgut kutoka yetu wa Kakoni Gavana, Kakoni Sema kumeni ya mwana wetiko kumeni sana. Yale ningeweza kuguzia tu, tumeweza kuchelewa kutoka kanisa, lakini pia vizuri Lagi ni, awet,
Kenya
kabisa yenda tiba kile Kenya championship ya mpaka demo demi tamaa hicho tu kama jili tuwe na long time awe mengi nenda hapo awe time maono tu demi kama na mashinani kama jibu mimi tu gapis kama jibu mimi na mimi kila kitu kama ya tara mimi na Kenya nusu kwa ground mabanga kwa mtu ende pana ndani kwa sinya kiriza. Et tu as un peu de temps. Of every man. When you are going to confuse two rabbis, we must put a stop to a situation where all the staff go without salaries for over 3 months. That is unacceptable. It is unacceptable for us to find there is no medicine in hospitals. It's a disaster for this time. So even as you discuss, you are not going to have a psias, Allah, or Malaran or Naomi. Me longa. Tema que por mí solo que no me la ves ya, sabes, digo, boom, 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 boom. Pues tú, rurum, tú, of vaca. That is the bottom line we want. We want to get to see the power and we must protect devolution. We must also protect peace. We must live in peace in this country. We are not going to fight again. Yo, tú me conchete a yo. We must stop it and we should reduce the high octane politics that seems to be taking center stage at the moment. Let us not abuse ourselves. Let us live as one country. Let us unite the country. Not to watch, and let us look at how the rest of us, the rest of Kenyans, are living. For we tell our Tamashinani, oh, I'm not going to get a seat. Oh, I'm not kila mtu ako na idea na agenda ya kuletea wananchi wa Kenya. Tanyo ni mwaje tutaka au tosi ngugo hiya ne au toro. Amata ni jawicho ko rumache bumi kisik the COVID-19 protocols. Let us understand that it is for our own safety and therefore we reduce public rallies as advice. These are advices from medics. Advice from the medics. And let me also make it clear that medical science haiambatani na propaganda. Propaganda, kutoka mwasi na kwa mbo. Hali tina, hati hiki mbo. Kumi na mwasi ya siyasi. Lakini matoa ifyo mi anera kirichi. Kwenye kima kirichi ya kwa mbo tuswe, ombe ya kerinda. Kwa mbo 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 mbo. Wewe kwa ongi ya wasi medical science. Wakisema tunde chanjo, tafadhali tunde chanjo. Wacha maneno mingi. Tunde chanjo, the medical profession cannot sit together in the whole world. Hapo wewe wanji kwa onge ya rambi. Onge ya barai kwa barai. Ungo ya tenge ya chanjani. Matia rubi ya na chanjani mwe barara. Kui ya chanjani mwe. That is the way it should be. Hala waisi, hapo tuwa kwa komini. Mororo wa mukta ni kwa haina ke. E awu goroba ni metabela. He? Kulje na koni koni anya. Utabi na mie. Pi akiri to tani ki gati ke mochiwa ti kwa utaya salama na familia na kila mtu. In fact, that is wrong. One of the things
Must be agreed on by the two levels of government, and that we should set what is known as loans and grants council. Mama Tegitabi and Tabo Serafi Nick and Yaman in law. Asuka on Gate, Gad law, a village, the Mako. Yate, you told us it. Present the Tower, we are tenant. Mama Tegitabi, we have loans and grants council. And that is what we are pushing as a council of governors. And that is what my friend here was saying, Governor Anier. Now we matter to be undertaken and prepared and you, for any kids to look on it as a person national. You, Manana, borrowing over borrowing is wrong. Let us not borrow in the name of future generations. Basi na chukua hii fursa ni washukuru wote kwa kuja hapa siku ya leo, kwa kuvumilia na kwa kusimama na sisi hadi wakati huu. Tukiendelea kurudi makwenu, mwenye na baraka za Mwenyezi Mungu, mubarikiwe. Sasa ninapatia hii fursa kanisa. Kitengo cha kanisa iendelee na ratiba yenye inafuata. That's all. Thank you, Your Excellency. Just put of hands only and then we go to the church. Lily and Kilio, just a put of hands. And then the church, get ready for the next activity up to the end. After the end. Government of Kericho and also part of the family. I want to start by reading a verse from Thessalonians 5:18 that says, give thanks in every circumstance, for this is God's will for you in Christ Jesus. As a family, as the family of Professor Pontekon and the entire Kiblegene family, we want to give thanks to each and every one of us who stood with us today to give a final send-off to our Father. We want to thank God for this day, for it is Him who made it, and He knew that Dad would rest today. Thank you, God, for the gift of good health for those of us who made it to come here today, and for the gift of life. And 85 years is not a mean fit. Motogoro Nitabul, Timoy Gongwe and Jehovah, Amungi Pigori Vivara, Away Raini, Kokogo Moon. Thank you very much also for Mama Lina Chaknetich, Kongwe Missing and Gansimigo Yatuba, Kotora and Miss Isereti, Ovitamina, Away Nam, Kongwe Missing. Asante Sana, we want to also thank Mogiuti and the county government of Kericho, Nego Tenela, Governor Nguana, Kotore Tenkasini, Nego Winea, Pongo Muntara, county government of Kericho, led by the Deputy Governor, Your Excellency Lili Mo, the committee that was formed at the county level, composed of the CECs and CEOs, the departments of the county government that assisted in one way or another financially, Department of Public Works, roads that did the road today that we can also access our home. We also want to thank the sub-county administrators, the public health unit that is led by the Department of Health. They have taken charge of the health and health protocols in this home, the CC Health
with the Department of Sex Health. The service provider who did the tents and everything that has taken place today, we want to thank you so much for the exemplary work. The catering section, thank you for the food, for the beverages, for the water. Thank you very much for everything that you have done. KTDS staff, we don't want to forget colleagues of our brother Simon, KTDS staff, and also for your contribution and support, and for those who made it here to come and share the grief with Simon and us, we want to really thank you. And as you go back, we wish you then masses. The medical department, Siloam Hospital, Central Hospital, thank you very much for all that you did to save the life of our dad. You did what was humanly possible, but God knew the end result. We want to thank you for all the care, and also by extension, Mama Lina, thank you, you were there with the medical staff, and you really assisted. Thank you. Church and the clergy who have led the service today, we want to say thank you very much. We know it is a Sunday, but you left the church service to come and preside over this celebration of life today. Thank you very much to all the pastors. The pastor from Sitam, thank you for coming all the way from Nairobi. Asante sana, Mungu akubariki. Great Commission singers, Kongwe Mizim, Pastor Joel Kimeto, thank you for the comforting messages through your songs. It is a brand I respect Baba Nwa. Look at the close family members. It's like an awesome owner. So Amati Asam, the great commission
singers, over age a number, young be preparing for interment. But Kotago Mithenia. Team.
Kwa Amun Tuches Wanduni Agobi Tumes Yetage Negegere Gagibni Tungigere Gatogo Chik Ele Latuan Kigo Cha Agiri Tenin and give sing with petunam. Question ago, Amacha Agochi, Reverend Rutich. Asi Kosoman's Rutich. Agitiago Kosa. Bwana sifiwe, huwa tunauliza wakati tunapo teremusha mwili. Kama kuna mtu ambaye ana deni ya huyu mzee, utakutana na familia, muongee, na kama anakudai, tafadhali usifiche, eleza familia, chochote alichokupa, na itakuwa ni jambo lilo nzuri. Sio vizuri kuficha kitu, bali ni vizuri kuweka kila kitu wazi. Katika kitabu cha Zaburi 90, Biblia inasema, ya so ni kwamba kama uko na deni ya huyu mzee ama kama ako na deni yako, tafadhali utakuta Simon. Report yoyote patia Simon na chobogen kasko talo gurin cheso chobogen Guti tevi en chalwa kesip kegere gurge mage wasun turi re chavagin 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 kasko talo gurin cheso chavagin Guti tebi en jalwa kisip kere gruyar mawe gasun turi rep chabogin.
matkawirchi ng'ung'unyek mochokoronik matkawirchi ng'ung'unyek mochokoronik kogerwon kabisa mochokoronik matkawirchi watoto wadogo wasitupe mchanga tafadhali ni watu wakubwa tu so watu wengine wanaweza kuendelea na kama hujatupa bado kuna nafasi uweze kutupa mchanga tafadhali kotkomichi netomo kowirchi ngunye ko itagati wirchi Garamisi Negigere Mungayane Hioche Sagosi Pochabwe Koranatam Paragip Sengwe Tungi Bai Bai Tu Yegigere Giptayat Kimni Tungi Bai Bai Tu Yegigere Yeti Dete So Ongila Sumi Singwanda Nyom Negigone Te So Werinyi Koruneta tamye nyineo Mabitwange nesire natan Tungiwa waitu Yegigere giptayat kimni Tungiwa waitu Yegigere yeti indete iso Ongi gilge engita yande Kotko inyo nune tapte iso Nyoga mutege beo danyin Olegi bai bai tu agoi Tungi bai bai tu Yegigere giptayat kimni Tungi bai bai tu Yegigere yeti indete so Tungi tieni yak tutyo sirkyal Yegite olimba